Karibu mpenzi mtazamaji wa Napelian Television. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama Napelian Television, usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia kuuliza maswali au kutoa maoni katika sehemu ya comment. Leo tutakuwa tukimwangazia twiga. Na tutaanza kumwangazia twiga kwa kuangalia nadharia mbili kubwa ambazo zinazungumzia ni kwa nini twiga amekuwa ni mnyama mwenye shingo ndefu kuliko wanyama wote duniani. Achilia mbali uumbaji wa Mwenyezi Mungu, wanasayansi wanatueleza kwamba miaka milioni 30 mpaka milioni 50 iliyopita, twiga alikuwa ni mnyama mwenye urefu wa futi 3 na mwenye muonekano wa kufanana na swala. Lakini kutokana na ukame pamoja na nyasi kuwa chache ardhini, twiga alianza juhudi zake za kutaka kula majani ya juu zaidi ya mti, hivyo akafanya shingo yake ianze kurefuka kadri miaka ilikuwa ikizidi kwenda. Nadharia ya pili inatuambia kwamba twiga dume ndiye alikuwa ana shingo ndefu kiasi. Shingo yake hiyo ilianza kurefuka pale tu alipokuwa akianza kubalehe. Patana nami tujue ukweli wa nadharia hizi mbili. Baada ya siku 400 mpaka siku 460, siku ambazo twiga huzitumia kubeba ujauzito wake, ambazo ni sawa na mwaka mmoja na miezi mitatu, twiga mtoto huzaliwa akiwa na urefu wa mita 1.8, na kwa muda wa wiki mbili, twiga hutumia muda mwingi kulala chini ya ulinzi wa mama yake. Twiga huyo huishi katika kundi alilozaliwa na kukua maisha yake yote. Ukweli ni kwamba twiga huishi katika makundi. Ijapokuwa dume la twiga lina uwezo na uhuru wa kupanda jike lolote kutoka kundi lolote pindi tu jike hilo litakapokuwa limeingia hiti. Jike la twiga linapokuwa limeingia hiti utambuliwa na dume la twiga kwa dume la twiga kuonja ladha ya mikojo yake baada ya twiga huyo kukojoa. Tuangalie basi ni kwa namna gani tunaweza tukawatofautisha twiga. Naweza kuwatofautisha twiga kwa urahisi zaidi kwa kuangalia nundu ambazo zipo kama pembe kichwani mwao. Twiga jike yeye anakuwa na nundu mbili sawa sawa kabisa na twiga dume, lakini tofauti ni kwamba twiga jike yeye nundu yake inakuwa ina nywele juu, lakini ya twiga dume huwa ina kipara. Lakini pia twiga dume huwa anapata nundu ya tatu mbele ya zile nundu mbili. Hii ni kutokana na mkusanyiko wa calcium ambao huongezeka zaidi kadri twiga dume huyo anavyozidi kukua na kukomaa. Twiga huvutia kwa muonekano na miondoko pia. Twiga ana miondoko ya aina mbili, yani ambling, muondoko anaotumia wakati wa kutembea, ambapo miguu yote upande mmoja inanyuka juu kwa pamoja na hutua chini kwa pamoja. Na muondoko wa pili unajulikana kama galloping, yani anautumia wakati wa kukimbia, ambapo miguu yote ya mbele inanyuka juu kwa pamoja na ya nyuma pia ikifuatia. Miondoko yake hiyo imemfanya kuwa mnyama akionekana kwa malingo na akivutia zaidi pindi watu wanapokuwa wakimuona akiwa akitembea ama akiwa anakimbia. Muondoko wake wa kutembea ni wa kuvutia sana, lakini pia ana uwezo wa kukimbia kwa spidi kali hadi kufikia kilomita 55 kwa saa kama ataamua kukimbia kwa spidi ya hali ya juu zaidi. Nadhani naweza kawa namuona jinsi anavyopendeza anapokuwa akikimbia. Anapendeza zaidi twiga. Muonekano wa ngozi ya twiga ni wa kuvutia pia, kwani umepambwa na madoa yasiyokuwa na umbo maalum ambayo yana rangi ya njano na mabaka meusi, huku yakitenganishwa kwa rangi nyeupe na rangi ya manjano pamoja na rangi ya kahawia. Hata hivyo, inaaminika kwamba hapo awali twiga alikuwa na ngozi nyeusi ambayo ilikuwa imepambwa na rangi angavu yenye madoa yaliyokuwa yana umbo la nyota pamoja na maua yaliyokuwa yana rangi za kuvutia, ambayo yalibadilika na kuwa madoa yasiyokuwa na umbo kadri mabadiliko yalipokuwa yakiendelea kutokea. Twiga hupigana kwa kutumia shingo, na mara nyingi twiga mwenye shingo ndefu huwa na kichwa kikubwa, na huyo ndiye ushinda pambano hilo. Lakini pia twiga hupambana na maadui zake ambayo zaidi ni simba kwa kumpiga mateke yake ya nyuma. Na mateke ya twiga yana nguvu kiasi cha kuvunja fuvu la kichwa cha simba, hata pia kuvunja uti wa mgongo wa simba kama atalipiga na kumpata simba kisawasawa. Hata hivyo, simba ndo mnyama pekee mla nyama ana uwezo wa kumwinda
twiga. Hii ni kwa sababu simba huinda kwa ushirikiano. Lakini pia twiga amekuwa ni msaada mkubwa na wa karibu zaidi kwa wanyama wengine walao nyasi kutokana na uwezo wake wa kuweza kuona mbali akisaidiwa na urefu wake aliyokuwa nao. Tukiachilia mbali masuala ya kujihami kwa twiga dhidi ya maadui zake, tuhamie katika mfumo wake wa damu ambao pia ni wa tofauti kidogo. Mfumo wa damu wa twiga unaanzia moyoni sawa sawa kabisa na wanyama wengine. Moyo wa twiga una uzito wa kilogramu 10 na pia unakuwa na urefu wa mita 6. Lakini ukweli ni kwamba moyo wa twiga una uwezo wa kusukuma damu kwa mgandamizo mara 2 zaidi kulinganisha na wanyama wengine. Hii ni kwa sababu moyo huo unahitaji kusukuma damu umbali mrefu zaidi, yani kupandisha urefu wa shingo lake mpaka kufika kwenye ubongo. Lakini pia katika shingo la twiga kuna mfumo tata ambao upo katikati ya shingo ambao unazuia damu nyingi kwenda kichwani pindi twiga anapokuwa ameinama akila nyasi au akiwa anakunywa. Na kwa upande wa chakula, chakula kikubwa cha twiga ni nyasi pamoja na matawi ya miti, hasa miti jamii ya migunga, yani miti jamii ya acacia kwa lugha ya Kiingereza, pamoja na matunda ambayo yanapatikana katika miti hiyo. Twiga kwa siku ana uwezo wa kula mpaka kilogramu 30, ingawaje ana uwezo wa kusurvive kwa kula kilo 6.8 tu kwa siku. Lakini pia twiga hunywa maji mengi zaidi pindi anapokuwa ameyapata. Kutokana na aina ya chakula pamoja na mtindo wa twiga kula, yani kutoka kilo 30 mpaka 6 kuweza kumaintain maisha, ndipo msingi wa ile nadharia ya kwanza unapatikana, ambayo ndio wengi wanaiamini na kuaminika zaidi kwa wanasayansi. Lakini nadharia ya pili ambayo inadai kwamba twiga dume pamoja na dume jenzie husugua shingo zao mpaka kufikia hatua ya kumwaga manii, hivyo kusema kwamba shingo yake ilianza kurefuka pindi tu alipobalee, nayo imekuwa ikipingwa zaidi kutokana na tafiti za hivi karibuni. Usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia kutoa maoni yako.